kwa sababu binadamu wanazunguka na hatuwezi kujenga hoja ya kusema sisi wazawa wa hapa. Ndio maana Mwalimu Nyerere alikuwa anakataa hii dhana ya uzawa. Ni dhana ya uzawa ni dhana ya kugawa. Ni dhana hatari, ni sumu. You know? Lakini vile vile hata na dhana hii ya wingi wa watu. Na hii inaweza kuwa ni hatari sana. Yaani kwa maana sisi ndio wengi. Kwa hiyo wale walio wachache wakimbie. You know, kama yani nyie ndio wengi, eh? Kwa hiyo hao wengine wanywe tu, sio binadamu. Ni maana Mwalimu Nyerere wakati walipo tume ya Nyahari ilipokuwa inakusanya maoni juu ya vyama vingi au sio vyama vingi. Anasema yani ikasema eti naweka takwimu 20% ndio anasema vyama vingi, 80% ndio anasema kwamba chama kimoja cha CCM wakati ule mwaka 92 kiendelee. Mwalimu akasema akawaambia hawa viongozi wa CCM ngoja walikuwa wanachekelea wanaona safi sana hapa tunaendelea kula ulaji. Ina Nyerere akasema hapana, tunaanzisha vyama vingi. Kwani hawa 20% tuwafanyaje? Tuwaswage tuwatume barini? Mimi kwa sababu wao wanataka vyama vingi. Sasa kama yani wao ni wachache ndio. Sasa tuwafanyaje? You know, maana sisi tunaotaka vyama vingi tunaotaka chama kimoja kiendelee, tunachohitaji ni kuendelea kukipigia kura tu, hata kwenye vyama vingi kitaendelea kutawala, sio bwana? Okay, kwa hiyo hatutazuiliwa na kitu chochote, sio bwana? Lakini hao wanaotaka vyama vingi labda wanataka tushawishi pole pole watu waliokuwa wanataka hiki chama wahamie kwenye vyama vingine. Kwa hiyo lakini ukizuia, yani umezuia moja kwa moja, hamna nafasi hata na wale uwezekano wa kuwashawishi wengine, sio bwana? Kwa hiyo sasa tukija Kongo, wetu mia dhana ile ile uje Kongo. Sasa Kongo ile watu wanazunguka au hawa sijui wanaitwa Wanyamulenge. Walitoka Rwanda zamani, walitoka Burundi zamani. Lakini kuna wengine wamehamia huko juzi juzi walipokuwa nakimbia baada ya kupigwa na RPF. Baada ya kupigwa na Wanyarwanda waliokuwa wanapigana kupinga mauaji ya kimbari. Walikuwa wanatokea Uganda, RPF au akina Kagame. You know, wakapigana, wakawasukuma, mpaka wakawasukumiza kwenye mpaka wa Kongo wakati wa Mobutu. Ndio kajeshi kale, waliokuwa wanatawala wakati wa mauaji wale, wa Abiriamana. Sasa kakundi yako, Mobutu kwanza alitaka katumia, lakini Kabila alipokuwa anapigana na Mobutu, akajiegemeza upande wa RPF na Uganda katika kupambana na kakundi kale ndani ya Kongo akaliko kuwa natumiwa sasa na Mobutu, sio bwana? Okay, na Mobutu tangu zamani alikuwa anacheza karata hii ya kuna wa Kongo na wa Kongo wa asili ya Rwanda ambao sio wa Kongo sawa sawa. Sasa ukishaanza kutengeneza dhana ya kwamba yani wa Kongo wenye asili ya Rwanda sio wa Kongo sawa sawa, tayari umeshatengeneza sumu ya hatari, kwa sababu hivi watu ambao wako tayari Kongo wameshahamia pale. Ni kama wewe useme wa Masai najua wana asili ya Nairobi kule. Sasa tuna nafasi, yani wanatusumbua kweli yani. Kwa hiyo unasema hawa sio wa Tanzania. Wakuria wako Wakuria wengine wanakaa Kenya. You know, sasa wewe unatengeneza dhana unasema Wakuria hao wanatusumbua. Hao wana vurugu za mifugo sijui nini. Unasema tuseme wao sio wa Tanzania. Au Wajaruo, yani hawa Jaruo si wako Kenya na nani na Uganda. Unaweza kutengeneza unasema kwanza sisi wasukuma hapa. Hiyo hawa Jaruo kwanza ni wachache. Tuwasukume. Ukifanya mchezo wa dabna hii ni hatari. Na nini bwana? Sasa hivi ukienda miji mikubwa mikubwa, yani mikubwa midogo mikubwa midogo, watu wanaofanya biashara wengi si Wachaga. Au kuna nasema kitu cha asili hapa. Si wote tunajua. Hata Bukoba, nikienda Bukoba kule sokoni, unaona. Lakini hakuna kushtuka. Hii ni Tanzania moja. You know? Kwa sababu vile vile nikienda kwenye sehemu nyingi nyingi humu Tanzania, kwenye maofisi hivi, wale nshomire wale, wengi wao tu. Walimu wale, madaktari wale, wanatoka Bukoba. Sasa wewe ukianza kusema kwa maana kila mtu arudi kwao, wewe watu wako vile vile watabidi warudi kwenu, sio bwana? Okay. Kwa hiyo na Nigeria ilitokea hivi. Akawa isiwe mwanajeshi mmoja alikuwa mkuu wa majeshi hivyo anaitwa Ironsi, akatokea kuwa Muhibo. Alipochukua jeshi akachukua nchi kwenye mapinduzi ya kijeshi. Waibo akachinjwa huko kaskazini. Yeti kisa aliyechukua nchi ni Muhibo. Ikaanza vita ambayo ilileta mpaka
Biafra ikazaliwa. Kwa sababu yani Nyerere akaiunga mkono. Kwa yani kama wewe unataka kulazimisha kutengeneza Nigeria kwa kuua kundi la watu eti kwa sababu wamesoma sana wako kila mahali. Mimi hapo sasa na wenyewe watakuwa na haki ya kujidai kwamba waende kwenye nchi yao. Kama tulivyo kama mwenyewe kuzungumza juu ya swala la Wayahudi, sio bado. Okay. Kwa hiyo ni hatari kabisa. Unaona bana? Hoja hapa ni kwamba yani ni hatari kabisa kuwatenga Wakongo wa asili ya Rwanda. Kuwapa picha kwamba yani wao ni nusu Wakongo au ni robo Wakongo au ni robo tatu Wakongo. Ni Wakongo sawa sawa na watu wengine. Kwa hiyo kama wao ni Wakongo kama watu wengine ndani ya jeshi, kama wewe kabila hawa wa sasa hivi, hii kundi la wanasiasa wanaomzunguka kabila hili ni kundi lililosaidiwa na Rwanda na Uganda kuingia madarakani kumuondoa Mobutu. Wanajeshi wao wengi walikuwa wametokana na hao waliokuwa nasumbuliwa na Mobutu, waliokuwa naitwa Wanyamulenge, si ndio bana? You know, hawa ndio leo hii wanaitwa M23. Yaani ndio hawa. Amini walikuwa sehemu ya jeshi hilo muingiza kabila baba madarakani. Sasa baada ya kufanya kazi hii ya kumuingiza baba madarakani, sasa ndio sio Wakongo tena. Wanasumbua. Akiambiwa zungumza nao, walikuwa sehemu ya jeshi. Wakaasi. Zungumza nao. Mbona huku Burundi tunawaambia watu zungumza? Wanaotawala sasa hivi Burundi CNDD, FDD, walikuwa ni waasi, si ndio? You know, hao wanaotawala Rwanda sasa hivi, RPF, walikuwa ni waasi hawa. Sasa kama wewe ukisema waasi, wadhibitiwe, yani waasi wakidhibitiwa, inamaanisha tuanze na Burundi na wenyewe tuwadhibiti. Serikali ya Buyoya irudishwe, si ndio bana? Alafu Rwanda tuirudishe mabaki ya serikali ya Abiriamana. Serikali ya waasi ya RPF iondolewe. Alafu tuje Uganda kwa sababu NRM hawa wa Museveni hawa. Hawa silikuwa polini hawa wanapigana kutoka Karagwe hawa. Walisaidia na Tanzania baada ya walianza kwanza wakiwa sehemu ya yani ya wapiganaji wa kiongozwa na nani na Obote alipopindiliwa na nani na Idi Amini. Na Idi Amini alipofanya jeuri na sisi wakaanzisha wapiganaji wapambanaji wa ukombozi wa Uganda chini ya Yusuf Lule kama tunakumbuka na Binaisa na wenzake na Oito Jok, wakarudi na wakiwa na M7, baadaye wakavurugasha na wenyewe wakina M7 wakawa waasi, baadaye ndio serikali. Sasa hivi ukianza mchezo wa kusema kwamba eti hawa ni waasi kwa hiyo usizungumze nao, utaishia wapi? Kwa sababu wewe mwenyewe ni uzao wa uasi. Serikali ya Kongo ya sasa hivi isije ikasahau kwamba sasa hivi ni chama. Yaani sawa ni chama. Yaani lakini ilitokana na uasi. Ambao uasi ule ni pamoja na hawa wapiganaji wale hii wanaitwa M23. Kwa hiyo ninachosema kiini cha mgogoro wa Kongo ni ubaguzi. Ubaguzi nao ujengwa kwenye dhana ya uzawa. Dhana ya kuna makabila ya mazawa, kuna mengine ya yalitokea nje. Wale tunawatumia tunapowahitaji. Tunapokuwa tuwahitaji tunajidai kwamba wao ni nusu raia au ni robo raia. Na inapokuja kwenye vyeo huku jeshini au kwenye serikali tunasahau. Kwanza kwa kiasi tunakuwa na jeuri ya kusema kwamba ni waasi wametumwa na Rwanda. Yaani hivi Rwanda hii inakuwaje yani matatizo yote ya Kongo yatayeyuka tu mara moja tu Rwanda ikiacha kuunga mkono waasi wa Rwanda. Hii inawezekana? Hakuna kitu kama hicho. Kwa sababu hata na Mobutu alikuwa anafikiria hivyo. Sasa na hao waliomuondoa kabila, waliomuondoa Mobutu kwa ushirikiano na nchi hizi za Rwanda na Uganda, leo hii wanajenga hoja eti itawasaidia kupata ushabiki, kupata kuhurumiwa na jumuiya ya kimataifa kwa kusema matatizo yetu yote. Unajua, unaona hawa, si unaona sura zao hizi? Si unaona M23 sura zao? Si unaona hawa ni Wanyarwanda hawa. Sasa ukisema hivyo inakudanganya tu kwa sababu hawa walikuwa hapa hawatoki. Yaani hata ukifanya nini hawatoki.